بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين، محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Safar mwaka 1441 katika darsa kitabu tauhid tulianza katika kikao kilichopita باب من هزل بشيء فيه ذكر الله أو القرآن أو القرآن أو الرسول. ملانغو نوزوم زي حكم يقول أنا يفن يمزاها نستهزاء na chochote ambacho ndani yake kuna utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala au Qur'an au mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Tukasoma dalili ya kwanza aliyotaja Imam al-Mujaddid rahmatullahi alayhi ambao ni aya ya suratu Tauba, wala in saaltahum la yaquluna innama kunna nakhudhu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Leo biidhnillahi ta'ala tasoma dalil iliyobakia katika mlango huu ambayo ndiyo sababu ya kushuka aya ya suratu Tauba. Qala rahimahullahu ta'ala an ibn Umar wa Muhammad ibn Ka'b wa Zaid ibn Aslam wa Qatada dakhala hadithu ba'dihim fi ba'd. ابن عمر هو عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنه ورضي الله عنهما. ابن عمر معروف نمتوت وخليفة عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه ينقوني مصحابة أمتوم صلى الله عليه وسلم وليبكي حديث نينجز أمتوم صلى الله عليه وسلم. ومحمد بن كعب ومحمد بن كعب ابن سليم القرظي المدني وهو ثقة عالم مات 20 بعد 100 من الهجرة رحمه الله. ومحمد بن كعب وقتادة هو زيد بن أسلم هو مولى عمر بن الخطاب رضي الله عنه وهو ثقة مشهور مات 36 بعد 100 من الهجرة رحمه الله. هو يؤلك ونمتوم وعمر الخطاب أكم وشلي هور ننمت ثقة حديث ياكي أكبريكا ni mashhur aliyefariki mwaka 136 baada ya hijra. Wa Qatada huwa Qatada ibn Di'amah as-Sudusi mufassir hafiz mata sanata 17 بعد 100 من الهجرة تقريبا رحمه الله.
قتادة رحمه الله تعالى. المرة نيجي وتسكيه وكسومة كتك تفسير ابن كثير قال قتادة نهون يعني كسوديوه قتادة بن دعامة السدوسي رحمه الله تعالى لمفسر القرآن تينا لحافظ وحديث زمتوم صلى الله عليه وسلم الفريق مكام يموجة كمنا سابة هجرية. هوا ومبكيا كسايكي نعوف بن مالك ambaye atatajwa hapo ndani huwa Auf ibn Malik al-Ash'ari, awwalu mashahidihi Khaybar, vita vya kwanza alivyohudhuria sahabauni vita vya Khaybar. Warawa anhu jama'atu min at-tabi'in, tufiya sanata 73 min al-Hijra radiyallahu anhu. Dakhala hadithu ba'dihim fi ba'd, أي أن الحديث مجموع من رواياتهم. حديثه إما بكليوا نكتاج وهابا أو إما ورديش وهابا حديثي كوكوكسان ورواية ولزوز بكيا هوا وليتاج. أنه قال رجل في غزوة تبوك بنموجة أليسيما كتك فيتا في تبوك ما رأينا مثل قرائنا هؤلاء. القراء جمع قارئ، وهو عند السلف الذين يقرؤون القرآن ويعرفون معانيه. هتجاونا مفانو ووسومي ويتوالي نقصدي وهابا قراء نوالي ونسوم قرآن نكويلي وماناك. Kisikia qurra katika masahaba ni wale walihifadhi Qur'an na walielewa maana yake, kinyume na ilivyo istilahi ya leo kusema qari maana yake ni msomaji Qur'ani hata akawa mbumbumbu, haielewi chochote anachokisoma wala habari hana, lakini to fulani yule qari. La, ilikuwa wakati wa salaf mtu akiitwa ni qari al-Qur'an am hadha min al-qurra, maana yake aisoma Qur'an na aelewa maana yake, yani ni katika wana wa viwoni wa masahaba. Kwa hivyo hapa haya maneno huyu bwana anayozungumza ayaelekeza kwa wana wa viwoni katika masahaba. Ma raaina mithla qurraina haula, hatujaona mfano wa wasomi wetu wale. أرغب بطونا ولا أكذب ألسنا ولا أجبن عند اللقاء. أرغب بطونا أي أوسع بطونا ونمتومب مبانا، يصفونهم بسعة البطون وكثرة الأكل سما متومب يوني مبانا ولا سان والي. أرغب بطونا بمعنى واتونا وبند كولا سانا. ولا أكذب ألسنا نهتجون وتوانغو. ولا أجبن عند اللقاء عند لقاء العدو نهتجون واتو أمباو نواوغا ونبكتانا نمادوي عند لقاء العدو. هتجون مفان ووصومي ويتوالي ونمتومبو مبانا وفندكولا وانغو katika kuzungumza kwao. Waoga katika vita, yani Rasulullah SAW wa ashabahu al-Qurra, wamkusudia Mtume SAW na masahaba wake waliwasomi. Faqala Auf, Auf ibn Malik kawaambia kadhabta, umesema uongo, si kweli maneno yako. Walakinaka munafiqun, lakini wewe waonyesha ni munafiq kwa maneno unayozungumza. Wala taarifannahum fi lahni alqawl, na hawa wako wengi leo, sababu kuna watu wafikiria nifaq ilikuisha wakati wa Mtume SAW. Ikiwa wakati wa Mtume SAW katika asri iliyobora kabisa walikuwepo watu wa aina hii, kwa nini leo wasikuwepo? Katika mujtamaa wa Kiislamu utawapata watu wa aina hii.
Kwa mfano kuna mmoja, nafikiri ni muimbaji wa Misri, memuona kwenye klipi vya zungumza, aulizo kuhusu je, ashakuwa mzee, utatubia utokamana na fani ya kuimba, we manake ni muimbaji. Iko wapi ile ile gani ya maji ile? Tunasahau. Penzi wataingia mdomoni wewe. Usilale namna hiyo. Nimesahau kuichukua ile ya maji. Nishajua nitaipata wapi inshallah. Nitakuja nayo. Wale wenye kulala. Haya. Huyu bwana aulizwa, je, utatubia kutokamana na kile kitendo cha kuimba unachokifanya, watu wakwambia utubu, ushakuwa mtu mzima. Nasema, in kana alfannu haraman falastu bitaibin minhu. Ikiwa fani ya kuimba ni haramu, basi mimi sitatubia wala sina haja na tauba hiyo. Nafikiri ashafariki. Watuonyesha suul khatima wanaokuwa nao baadhi ya watu. Kisha hapo hapo kaulizwa kuhusu hijab, asema ana dhid alhijab. Mimi niko dhidi ya hijab, kufinika finika uso, acha uso, hata nywele pia hafai kufinika mwanamke. Faketi hivi hivi tu. Tena muarid jiddan lil hijab. Simwazi hivi. Si munafiku. Wala taarifannahum fi lahni alqawl. Kwa maneno yao watu kama hao wanaozungumza ajulikana wazi kwa huyu munafik. Ukiwaangalia ile maneno wanaozungumza wajua huyu si Muislamu, huyu munafik. Adhihirisha tu ule Uislamu, lakini kwa yale mazungumzo mtu anayozungumza wajua wazi huyu si Muislamu, huyu ni munafik. Na sahaba akamwambia walakinnaka munafiqun, wewe ni munafik. La ukhbiranna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hizi habari unazozungumza nitampa habari Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Nenda kufikisha. Fadhahaba Aufun ila Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam liyukhbirahu. Auf ibn Malik akatoka pale, akaenda kwa Mtume sallam kwenda kumpa habari Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Fawajada al-Qur'an qad sabaqahu, akapata Qur'ani imemtangulia. أي جاء الوحي من الله بما قالوه قبل وصوله إلى الرسول صلى الله عليه وسلم. وحي شترم كزماني كويلزا يالي وليو يسيم ولي مبانا قبل يهو صحابة كفككم توم صلى الله عليه وعلى آله وسلم. فجاء ذلك الرجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد ارتحل وركب ناقته. Ile bwana akaja, yule alisema ile maneno, akaja mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ashapanda juu ya ngamia wake yuondoka. Faqala ya Rasulullah, ya Rasulullah, innama kunna nakhudhu wa nal'ab, au innama nakhudhu wa natahaddathu hadith ar-rakbi naqta'u bihi 'anna at-tariq. Innama kunna nakhudhu أي نتبادل الحديث ولم نقصد حقيقة الاستهزاء. ilikuwa ni porojo tutazungumza pale tuchekishana, lakini hatukukusudia kufanya istihza. Tuzungumza mazungumzo ya kukata njia. Katika safari watu waweza kuzungumza mazungumzo ambayo yatapitisha ule wakati wao kwa safarini. Sema mazungumzo kama hayo tu. Qala ibn Umar. Ibn Umar asema ka'anni anzuru ilayhi, kana kwamba namuangalia leo hivi namuona. Mutaalliqan bi nis'ati naqati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Nis'a sayrun madfurun, ni kamba iliyosongwa. Aridun tushaddu bihi rihal, pana hivi hufungiwa wale wanyama kama ngamia, imefungwa na kamba kama hiyo. Sasa huyu bwana alikuwa ashika ile kamba ya ngamia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. وَإِنَّ الْحِجَارَةَ تَنْكُبُ رِجْلَيْهِ, ikiwa ngamia yuatembea na wewe umenyinyia katika ile kamba, jiwe likipita pale kupiga miguu na nini hivyo, amshikia kamba Mtume صلى الله عليه وسلم ngamia wake. Ya Rasulullah, innama kunna nakhudhu wa nal'ab, innama kunna nakhudhu wa nal'ab, sisi nilikuwa tufanya
porojo tu zile twazungumza na twafanya mchezo. Fayakulu lahu Rasulullah sallam, Mtume sallam hamjibu chochote isipokuwa hii aya, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru wa qad kafartum ba'da imanikum wa ma yaltafitu ilayhi wa ma yaziduhu alayhi. Mtume sallam alikuwa hata hamtizami ile bwana wala hamzidishi zaidi ya kumsomia hii aya, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. وكبات تكفني استهزاء ومفني استهزاء الله سبحانه وتعالى نمت مواكيا نآيز الله سبحانه وتعالى أن هنا لنجين لفني استهزاء اسبكوا إيدو نايل جامبو تمزمم زجانا مفانو ياكي مينجي سانا أمبي واتو تمية كتك كفني استهزاء. Kwa mfano jambo la sunna ya mtu akiingia makaburini kuvua viatu, ushaona watu wanafanya istizaa na jambo, watu wafanya istizaa sana, wallahi istizaa mpaka kupita mipaka. Yani mtu hana chengine cha kufanywa istizaa isipokuwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kile ambacho chatuumiza sisi Waislamu ni ujinga tulionao juu ya kufahamu dini yetu. Hakuna kitu chatuumiza kama hicho. Kwa sababu lau kama mtu angalau kidogo angelikuwa ana misingi ya ilmu ya dini yake kidogo, basi akiona jambo ambalo halijui akal shay atasimama aulizie ama aende akafanye utafiti aone lipo ama halipo, kisha alafu ndio azungumze baada ya hapo, ikiwa ni haki aiunge mkono, ikiwa ni batil aipinge ni batil, lakini baada ya kuhakikisha. Na sisi tufanye istizaa mwanzo, na hii istizaa usione imekwamia kwa watu ambao hawajielewi peke yao, bali mpaka wengine wanaonasibishwa na ilmu na da'wa. Kama yule mmoja kwa mfano sunna kama hii akasema kwa maneno ya kijeli, vaeni viachu, sema hivyo kwa lugha ya kule kwetu, vaeni viachu mtashikwa na ukimwi nyinyi. Ah, yani waipinga sunna ya Mtume sallam kwa kejeli kama hizo, alafu huyo mtu ana uchungu kwa yeye aitwa hizbi. Wewe utakuwa vipi mtu wa sunna mpaka sunna za Mtume sallam wafanye istihza, wafanye mzaha na sunna za Mtume sallam? Na hao watu wako wengi. Siku moja tumekwenda kuzika, wallahi nakumbuka hivi hivi, nimesimama hivi nimevua viatu makaburini, akaja bwana mmoja toka kwa hivyo mpaka nyuma yangu, hanijui wala simjui, naona bado nguo pia mtavua, simi hata simwangalia. Hao watu wako msibani wazika, wewe watafuta maneno. Sikumjibu hilo. Fungueni vitabu vizuri. Tavua nguo nyinyi mtembe uchi hapa. Sijibu kitu. Basi akazungumza akaona ajibiwi. Sijui alafu akaendelea kuzungumza nini, mimi nikatoka akimaliza kuzika nikaenda zangu. Lakini angalia mtu huyu, yani yuwafanye istihza na yuwamtafuta sio yule anayefuata sunna, kuwa atoe neno ambalo kesho aseme uona antutukana. Maana mimi nilikuwa sishindi kuangalia nyuma nikamwambia wewe zuzu nyamaza hujui dini yako. Na ningesema hivyo angerusha ngumi na hasingeziweza. Maana angerusha hivyo angejikuta yeye pia iwazikwa pale. Ya nini? Kweli wewe ufanye istihza, wallahi atia uchungu kuwa hii ni hadithi ya Mtume sallam kisha mtu afanye istihza. Na tena afanye istihza mwingine, anaweza kufanya istihza ili watu wacheke ama avute yani ile akili za watu wote na masikizi yao wao wamsikiza yeye. Yafanya kusudi hivyo. Na hawa tushaona tuwaambieni mwakufuru. Na hamna udhuru ya kufuru katika hilo. Usiseme kwa mimi kwa sijui, inna ma kunna nakhudhu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. هيني كفر ها
hao watu wamefundishwa dini ya aina gani hao? Hawana taadhim kabisa na sunna ya Mtume SAW. Yaani watu wamekuwa waona kufanya mzaha na dini jambo la kawaida tu. Sallallahu alaihi wasallam. Hii ni sifa ya kufar. Wa idha ra'aka alladhina kafaru in yattakhidhunaka illa huzwa. Makafiri ndio walikuwa kimuona Mtume SAW wamchukulia ni kitu cha mzaha tu. ولقد استهزئ برسل من قبلك كمتومه wote waliopita kufari ndio walikuwa wakifanya nini wakiwafanyia istihza Nuh alayhi salatu wassalam atengeneza jahazi kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala wapita wale watu kullama marra alayhi mala'un min qaumi sakhiru minhu wakipita wale mabonyenye katika watu wake wamfanyia maskhara. Nuh alikuwa akiwaambia in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharuna fasawfa ta'lamun. Subirini mtajua. Walikuwa akimfanyia maskhara kuwa Nuh amekuwa mwenda wazimu. Alikuwa juzi mtume, leo amekuwa tengeza jahazi tena kwenye nchi kavu, hakuna bahari hapa. Alafu jahazi lako wewe kubwa utalivuta vipi wewe kulipeleka baharini? Asbahta najjaran baada ya kunta nabiyan, umekuwa seremala hivi Nuh, juzi ulikuwa mtume, leo umekuwa tengeza majahazi. Istihza na mtume wa Allah. Sasa hii si sifa ya Muislamu kabisa, hii ni sifa ya kufar, maadui wa mitume wa Allah. Na mwisho Allah subhanahu wa ta'ala akawanusuru. Sasa watu wafanye istihza leo na Qur'an, watu wafanya istihza leo na sunna ya Mtume SAW, na hakuna watu wanaofanyiwa maskhara katika mujtama kama wale watu walioshikamana na sunna ya Mtume SAW. Tena kwa kukusudia. Waweza kumwona mtu humjui, wallahi mimi nashindwa na watu wengine, wewe humjui. Kuna watu huja hapa kaswali Ijumaa na kisha kuona pale uko juu ya mimbar ashakujua wewe humjui. Watu wengi waje kuswali hapa, kisha ukutane naye tu njiani, salamu alaykum, umeona kuuliza swali, wewe ufikirie unataka kujua dua baada ya swala hukumu yake nini? Watu pamoja pamoja watia dua. Na bid'a hiyo haifai. Mbona wewe umvaa kofia? Mbona wewe umvaa hii? Mbona umvaa hii? Hebu kwendeni zenu nyinyi. Wewe wanitafuta wewe basi. Ulikuwa hutaki kujua wewe. Alafu kuna majawabu utapewa, utasema watukanwa. Maana nyinyi kubwa lenu ni kama vile manasara na mayahudi. Hakuna tofauti katika hoja za watu wa batil baina yao kwa wao. Wale pia wakisimamishiwa hujja na waislamu wasema wao watukanwa. Manasara wakiambiwa Isa ni mtume wa Allah wasema angalia wamtukana nani? Isa alayhi salam ni mtoto wa Allah. Bali wengine wasema ni Allah. Sa wal iyadhu billah. Na mayahudi kadhalika. Wana yao watazungumza semi watukanwa. Na hawa pia ahlul bid'ah ndivyo walivyo. Kuna maneno mtajibiwa nyinyi mtasema matukano. Lakini nyinyi mfanye istihza na sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hizi istihza leo hazina mipaka. Ni nyingi sana. Nyingi sana. Kini utafanyaje? Yabidi uwe na subra. Sababu hawa sufaha wanaofanya istihza na sunna mtume wako wengi katika mshtama, na wao waona ni jambo la kawaida kwao. Almaana alijmali lilathara yasifu haulai ruwatu ma hasala min almunafiqina min alwaqi'ati bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi wasukhriyati bihim wadhalika lima tantawi alayhi qulubu haulai almunafiqina min alkufri walhiqd. Waeleza hawa wapokezi tukio lilotokea kutoka kwa wanafiq katika kuwatia dosari na kuwafanyia taani mtume wa sallam na masahaba wake na kuwafanyia mashara na istihza, na hii ni kwa sababu ya kile kilichofichikamana katika nyoyo zao hawa wanafiq katika kufur na chuki walizokuwa nazo. وقد أظهر الله ذلك على ألسنتهم فقالوا ما قالوا. نا الله لو أكل ذيريشا كتك ندمزاو وكسيما منينو ما شافوا ليو يسيما.
فأنكر عليهم من حضرهم من المؤمنين الصادقين غيرة لله ولدينه. كوفني إنكار نكوكميع ولي ولي هذريع كتك وومين وكويلي وغير جو يدين يا الله سبحانه وتعالى وغير كوجد يا الله سبحانه وتعالى. ثم ذهب ليرفع أمرهم إلى الرسول صلى الله عليه وسلم كشو الصحابة عوف بن مالك أكين لكم توم السلام أكون في كشي يزل خباري. ولكن الذي يعلم السر وأخفى قد سمع ما قالتهم وأخبر بها رسوله قبل وصول ذلك المؤمن. لكن يولي أنا يجي وسيري نايلي في تشيكان زايدي كلك وسيري عن بين الله سبحانه وتعالى أليسكي يالي منين وليزمومز وليوات أكم بخبار متمواك صلى الله عليه وسلم قبل يكفيك يولي مؤمن يولي صحابة جفيك خبار شفيك. وحكم عليهم سبحانه بالكفر وعدم قبول اعتذارهم. نا الله أكوكم يا كفر نكتيك بالي عذر وليليتا. ثم جاء أحد هؤلاء المنافقين معتذرا إلى الرسول صلى الله عليه وسلم كشا كاجا موجة كتكوالي ونافق كوم بعذركم توم صلى الله عليه وسلم. فرفض النبي صلى الله عليه وسلم قبول اعتذاره. توم صلى الله عليه وسلم أككتا ككبالي عذرواك أككتا كبسا لأمر الله له بذلك سب الله ألم وامريش أككتا يعذر نوليت. فلم يزد في رده عليه على ما قاله الله سبحانه وتعالى في حقهم من التوبيخ والتقريع. أكزديش أمتوم صلى الله عليه وسلم كتك كمروده يبانا يالي ألي يسيما isipokuwa katika maneno yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyataja katika kitabu chake kuwakemea hawa watu yale yale tumtum sana makao ya mjibu qul abillahi kao yamwambia abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Msifanye istihza na sunna za mtume sallam na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la khatari sana, ni jambo la khatari sana. Na wewe ukiona jambo katika mambo ambayo wayaona kukueni mageni, kaona mtu wa sunna afanya jambo, ukimuuliza kwamba hii ni sunna, usiruki hapo hapo kaanza kusema waongo, kwendeni mawahabi kadha, maneno machafu kayatupa pale. Ya nini? Nenda kafanya utafiti uangalie hili jambo, je, ni kweli limethubutu kwa mtume salama au la? Ikiwa limethubutu, alhamdulillah, mdomo wako uliufunga ukaizungumza haki baada ya kuijua. Ikiwa haliko, basi mpe nasaha ndugu yako kwa hili jambo, kumbe haliko, wewe umelizua wewe, basi wapungukiwa na nini kufanyeni? Hakuna kitu cha kupungukia. Lakini unaposikia tu mwanzo tu wakata, bal kadhabu bima lam yuhitu biilmi walamma yati ta'wilu, wakadhibisha jambo ambalo huna ilmu nalo. Wangapi tumeona kisha wakashindwa kurudi nyuma, wakashindwa kuomba udhuru kwa yale waliyofanya? Wako wengi sana, wameyazungumza maneno mengi sana dhidi ya sunna ya Mtume sallam, kisha baadaye wakajuta. Sasa na wanaofuasi waona uzito sana kurudi nyuma kwa yale makosa waliyofanya, na haya yako mengi sana. Wallahu musta'an. Munasabatu al-athar lilbab anna fihi bayanan wa tafsiran lilayati al-karima, kuna bayana na tafsir ya hii aya tukufu. Ma yustafadu min al-athar, awalan بيان ما تنطوي عليه نفوس المنافقين من العداوة لله ولرسوله والمؤمنين. من العداوة لله ورسوله والمؤمنين. تبينشي ويالي يليكن لاني نفسي زوانافق كتك ودوي ضد يا الله أنتم واكن وومين. ونافق ونتشوكي سال ضد يا وومين. فموجنك وظاهر ياكي ومون يكون بيه. لكن ndani ya nafsi yake yale anayoyaficha ni makubwa.
wanachuki mbaya sana. Lakini kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, qul mutu bighaydikum, kufeni na chuki zenu, waumini wabakie wako vile vile. Anna man istahza'a billahi wa ayatihi wa rasulihi fahuwa kafirun wa in kana mazihan. Katika fawaid pia, mwenye kufanya istihza' na Allah na aya zake na mtume wake, basi huyu ni kafir hata akiwa afanya mzaha. Mekusudia kufanya mzaha, kafir, natoka katika Uislamu. Sababu dini ni jambo ambalo latakikana liadhimishwe. Na hii kufanya istihza juu ya dini ni kwa sababu ya uzembe ambao wengi katika ndugu zetu wanao wa kutoisoma dini na kujua uzito wake na thamani yake. Na hili wewe utaliona, utaliona katika vitendo vyetu vya kila siku. Sasa kwa mfano, ukimwona mzazi hana habari na mtoto wake kusoma dini, kwake yeye si muhimu mtoto wake kusoma dini. Ikifika siku ya Jumamosi na Jumapili ambao ndio siku ya madrasa, mtoto huja saa 3, saa 4. Break time watu watoka, ndio yeye waingia pole pole mwenyewe yuaja. Ah mwanangu, kunani? Sema leo tukuamshwa mapema, tupumzika. Hakwenda madrasa mpaka ile time anayotaka yeye. Mimi najua watoto wallahi hapa mtaa huu huu tunaoishi. Sasa hivi nikitoka hapa wanaenda hivi. Na waona pale waongoja mabasi. Saa 12 na robo, 12 unusu, waongoja mabasi hapa sasa hivi hapa nje. Kienda wapi utaona? Na hao hao watoto kila siku wachelewa hapa madrasa. Waelewa maana kila siku? Kila siku, kila yaumi. Kila siku wachelewa. Alafu yule mzazi si ati ana uwezo, mtoto asoma shule kubwa, namaanisha kubwa kwa fulusi. Lakini akija siku ya madrasa, yule mtoto kwa mfano ni mtoto wa kike, hijabu impasuka huku, uniform katika kule, yule yule mzazi ambaye ana uwezo wa kutoa mapesa ya kutoa katika mashule kwa mfano ghali sana, yalipa. Lakini mtoto wake atamleta madrasa kanzu amevaa isbali la buruta, kumbe ya ndugu yake mkubwa. Yako iwapi? Ya mamangu asema nchoka, hawezi kufungua kabati kwanza kunitafutia mimi kanzu yangu. Amevaa jikanzu, mtoto amejikunja kunja, badala ukimwangalia mtoto limeketi rafu rafu kabisa, kofia ndefu paka kwenye masikio yansimama hivi masikio kama poponyundo. Yani balaa tu balaa. Sasa mzazi kama uko nani asifanye istihza na dini? Kesho akija akizungumza na mwalimu ambiwa hii ndio pepo. Ah bwana we, ushamwona mzazi akikwambia kukukoko motoni kwani hakutakani watu? Mtu afanye istihza namna hiyo? Watu wafanye istihza na dini ya Allah wala wajali. Yaanza kwa tasarufati zetu za uzembe wa kuidharau dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na masomo ya dini. Sasa pale ukiona picha kama ile, wala usishangae mtu akafanya istihza na dini ya Allah kwa sababu hajaadhimisha katika moyo wake. Alafu msiulize sana kwa nini sisi tuko hivi. Hebu tujiangalie nafsi zetu mwanzo. Qul huwa min indi anfusikum. Wakati wa izza, wallahi wakati wa izza ya Uislamu, ukisoma katika hizi dua almutaakhira za Kiislamu utakuta kuwa bado ule Uislamu ulikuwa na izza kiasi fulani, na waliosababisha Uislamu kuwa katika hali kama hiyo utakuta ni hawa hawa wanafiki katika wale ambao wako miongoni mwetu, lakini si katika sisi. Wasema kuwa katika hizi dua almutaakhira, hata katika dawla al-Uthmaniyya ambayo ilikuwa na balaa zake, mtoto jambo la kwanza aifadhishwa Qur'ani yote mwanzo mpaka mwisho, kisha ifadhishwa Alfiyatu ibn Malik beti 1000 na katika nahwu. Akihifadhi hizi mbili ndio yupelekwa kusomeshwa masomo ya secular. Kichwa chake kimevimba, kimejaa mambo muhimu sana.
Sasa itakuja mambo ya sijui Newton's law, sijui vituko gani, vitu vidogo vidogo tu vya kawaida hivi. Kitu gani kitamshinda katika mambo ambayo watu wayatunga tu? Wakati amehifadhi maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, amehifadhi maneno maelfu ya maneno kwenye kichwa chake. Kilewa leo ikafanywa haks. Watu wakajiona wameendelea, kumbe ndio kurudi nyuma. Ile dini ikadharauliwa, watu wakaona si chochote. الله المستعان. أن ذكر أفعال الفساق لولاة الأمور ليردعوهم ليس من الغيبة والنميمة، بل هو من النصيحة لله ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. كل كتاجة فيتنو في واوفو مبالي في ينغوزي إلي وفاتي كوا كمينا كوا زوينا كوا كتازا كفانيا لمن موفو سيكاتيكا كسنجينيا ولا سيكاتيكا أمبيا. Kwa wale wanaowaita majasusi walioko katika nchi za Kiislamu kuwa ni waovu, hawana uovu wote, wafanya kazi kisawa sawa kwa ajili ya nchi ya Kiislamu. Kwa wakiona watu waovu waovu wale wafanya maovu yao, wapeleka habari kule, angalieni kuna watu fulani wafanya hivi na hivi na hivi, ili wazuidiwe. Huyo sahaba rahimakallah, huyo sahaba radhiallahu anhu alipomwona yule bwana akizungumza maneno aliyozungumza, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjulisha ya Rasulullah. Akifika Qur'ani shashuka, lakini alikuwa amekwenda kupeleka nini? Kupeleka habari za maneno machafu aliyozungumza yule munafiki. Hii ni katika nasiha lillahi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihi. Rabi'an, al-ghilzatu ala a'da'illahi wa rasulihi, kuwa wakali dhidi ya maadui wa Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kwa aina zao watakavyokuwa. Wote ambao wafanya istihza na dini ya Allah, hao ni maadui wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtu awe yajua ama hajua. Na miongoni mwa watu ambao sana waingia katika janga hili utaona ni ahlul bid'ah. Mara nyingi ahlul bid'ah waingia katika jambo hili la kufanya istihza na sunna za mtume sallallahu Mtume salama alikuwa mkali dhidi ya yule munafik aliyekuja kwake amsomea aya abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Lakini leo mizani sijui imekuwa vipi, yani lau kama utakuwa mkali wewe dhidi ya mtu ambaye afanya istizaa na sunna mtume salama, dhidi ya mtu ambaye azua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, waonekana wewe kama una makosa, kwa nini wewe mkali namna hii? Haitakikani bwana kuwa mkali, yatakikana uwe mpole juu yao hawa. La, kila kitu kina mahala pake. Ule upole ukiwekwa mahala pake wangarisha, kama vile ukali ukiwekwa mahala pake ndio sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiuweka upole mahala pake, na hapa ilikuwa ni mahali pa kutumia ukali, akauweka ukali mahala pake. Kila kitu kiwekwa mahala pake. Kukikosekana hili sasa itakuwa si hikma tena, itakuwa ni uharibifu. Kuna wakati lazima utumike ukali, na kuna wakati ni sawa kutuna ni wajibu kutumia upole. Si kila mahali watumia nini ukali. Anna min al-a'dhari ma la yanbaghi qabuluhu, kuna baadhi ya nyudhuru ambazo haitakikani kuzikubali. Udhuru haukubaliki, kama vile hawa udhuru wao walioleta kwa sisi ni kwa tufanya nini mzaha. Alkhawfu min an-nifaq, ya faida kuogopa nifaq. Fa inna Allah subhanahu athbata li haula'i imanan qabla an yaqulu ma qaluhu la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Allah akathibitisha kwa waliamini mwanzo kwa takikana muislamu awe ajiogopea nafsi yake nifaq. Usijione kuwa wewe ni mu'min umekamilika, la. Utakikana uishi na kuogopa nafsi yako isije ikaingia katika nini? Katika nifaq wa na'udhu billah. Kumalizia, anna al-istihza'a billahi au bir-rasuli au bil-Qur'an naqidhun min nawaqidh al-Islam walau lam ya'taqid dhalika biqalbihi. Kufanya istihza'a na Allah na mtume wake na Qur'ani ni kichanguo katika vichanguo vya Uislamu.
hata ikiwa mtu haitakidi hivyo ndani ya moyo wake, maadamu amefanya istiza, basi amefanya kitendo ambacho chamtoa katika Uislamu, wal iyadhu billah. Watu wachunge sana kile wanachokizungumza katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usiwe watu wa vichekesho tu, watu wa vichekesho, kumbe katika vile vichekesho wafanya istiza na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kifanya mambo kama hayo utakufuru. Na mfano nilikuja nikawaeleza mmoja, nimemsikia mmoja azungumza kuhusu Mtume sallama kumuoa Safia bint Huyai ibn al-Akhtab radhiyallahu anha katika wale sabaya waliochukuliwa katika Mayahudi wa Bani Quraidha, ikawa miongoni mwao yuko Safia radhiyallahu anha. Libana aeleza story ya uongo, si kweli, haikutokea hivyo. Sisi tumesoma hapa sira, haikutokea hivyo, lakini yeye ataka kuingiza katikati vichekesho. Lakini vile vichekesho wakamfanyia istiza Mtume sana. La kushangaza ni kuwa na hawa ndio wanaosema ama Wahabi hawampendi Mtume sana. So mmoja asema Aisha alipomuona Safia radhiallahu anha akafanya kama wivu, kisha akamwambia masahaba, mficheni huyu, hizi ndo ngoma zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizi ndo ngoma zake hizi, akimwona huyu kaburat kalimatan takhruju min fihi hadha ar-rajul wallahi kadhab kharat. Yani wewe bora uzungumze maneno watu wacheke tu, wajua mzungumza nani wewe, wazungumza matamshi ya sokoni sokoni juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani, mi alafu ushindwa, basi tutuache vile vile, lakini ushindwa. Alafu watu kama hawa wanyoshe vidole kwa watu wa sunna, kwa wale hawampendi Mtume wa sallam. Shema itakullah. Haya maneno ni maneno machafu sana, maneno ya kufur wal iyadhu billah. Usifanyi istihza na Mtume wa sallam, usifanye istihza na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuoa katika wale aliowaoa isipokuwa ana sababu ya kisheria, na alikuwa na uhuru wa kuoa anavyotaka. Nani atamzuia? Ni jambo ambalo mtu akitaka ataoa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukisoma katika wale wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa, utakuta kila mmoja alimuoa amemuoa kwa malengo, na yale malengo yakapatikana na maslaha makubwa katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tizama watu wanavyofanya. Yani sisi sasa hivi tupata mambo kama haya kutoka kwa makafiri dhidi ya Mtume sallama, kisha tumtetee Mtume sallama katika mambo kama ya uongo, lakini wapata mtu ambaye yuko ndani yetu azungumza maneno ya istihza kama haya. Na haya ni mambo ambayo yako na mengi hayana mipaka. Mambo ya istihza katika dini leo yamekuwa ni mengi, watu wamekuwa wapenda kufanya mizaha na kuchekeshana, mpaka wakafikia wakosa mzaha wa kufanya, waingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili jambo ni ridda la kutoa katika Uislamu, wal iyadhu billah. Chunga Muislamu, ukitaka kuzungumza mwanzo fikiria kabla hujazungumza. صلى الله على العافية والسلام. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، بارك الله فيك.